Nakuru iko kwa mji wa Nairobi, karibu na barabara kuu ya Mombasa Road, na tumezingirwa na makampuni. Nimeishi hapa kwa muda wa miaka 14. Maisha ya Mkuru ni ngumu, juu ni maisha ya watu wanaishi kwa harakati ya kutafuta, na watu wengi wanafanya kwa makampuni na wengine ni wanabiashara, na pia tuko na watu wenye wanafanya kazi ya kuokota takataka ili kuweza kupata mapato. Shida ile kubwa sana kwa place kaa hii yenye iko na industry mob, wasi watakuwa na shida za kupumua, wengine wana develop nini ya asma, shida za asma, wengine inakuwa tena watu wengine ni easy kukuwa na TB. Kwa muda, labda nikienda nje ya Nairobi ama nimeenda nyumbani kwa muda wa siku mbili tatu, ukirudi unapata ukiingia tu Mkuru unaanza kuchafia, kusneeze. Lakini nilikuwa naona ni jambo la kawaida, labda ni kubadilisha hewa ya nyumbani na ya Nairobi. Lakini last year, mwaka jana, watu wa Stockholm walikuja kufanya research ya air pollution. Hiyo wakati ndio nilijua kuna mchafuko wa hali ya hewa. For this research we used an approach called citizen science. Typically, traditionally research, you'd have researchers who are very technical coming into a community and doing their measurements and doing the analysis and going out. We decided to do it the other way around. We started by working with the local community, identifying some young talented people in the community, training them, and then working with them to collect the data. And that we did it because we wanted to empower them, but also because we believe that they're part of the solution, and involving them in the research itself would be empowering them to be able to articulate their issues much better than if they were not involved. Hiyo research ilikuwa beneficial sababu hawakuleta watu kutoka nje, walijaribu kuengage na community, na pia watu wenye walifanya nao research yenyewe ni wa kutoka kwa community. So unapata community iko free na iko open kutoa info kuliko mtu mwingine akikuja kuwa question. Kwa hivyo ilikuwa mzuri, experience pia ilikuwa mzuri. Kama mimi binafsi naweza sema tulijua tukitaka kuwa na mazingira ama hewa safi, kwanza inaanza na sisi wenyewe kabla tujafikia makampuni ama stakeholders wengine. The guideline levels for particulate matter given out by the World Health Organization were exceeded extensively, or massively I should say, in some areas. There was not a single reading where the guidelines were not exceeded, and there were incidents where we had a tenfold exceedance of the guidelines. And I think this is a clear mandate for policymakers to take action. I have something to tell my friend and neighbor, so as I can interact now. Na pia kwa studio nina kitu naweza ambia watu, na pia sio hiyo peke yake, naweza mobilize watu, unajua. Tumechoka.